Hapa nimekutana na mheshimiwa mgeni rasmi. Atajitambulisha na pia ataongea machache kuhusiana na tukio hili. Karibu mheshimiwa. Asante sana. Kwa majina naitwa Frank Nathan Malaki. Ni mkurugenzi mkuu wa gazeti la Tanzania Leo. Nimefarijika sana kufika katika IFTAR FM Gala kwa sababu moja, tukio hili ni tukio la kiimani, lakini ni tukio ambalo linagusa jamii moja kwa moja, manake kuna uchangiaji wa fedha kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji muhimu. Lakini pia nimeona kwamba ni jambo la msingi sana kwa vijana wa Kitanzania, tena wasomi, ambao wanakumbuka umuhimu wa katika mazingira ya watu wa hali ya chini walioko kule na wenye uhitaji maalum. Hii tunafarijika sana kwa sababu tunaona kwamba taifa letu la Tanzania tunasogea katika hatua ambayo tunajifunza kwa mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye amekuwa na imani hii hii ya kusaidia watu wa hali ya chini, hata katika mambo anayoyafanya katika kujenga shule, katika kujenga zahanati, katika kuweka miundombinu, katika kusaidia akina mama na ni mwana mama. Kwa hiyo kwa jambo hilo analifanya, naona asilimia kubwa sana wanamuunga mkono na wanaadhimisha miaka mitatu. Kwa hiyo nawapongeza sana katika hilo analifanya. Na tuweza kutoa turai na kuweza kutoa hamasa kwa vyuo vingine wajifunzie IFM kwa kitu wanachokifanya katika kuchangishana wenyewe kwa wenyewe katika lile bumu wanalopewa. Sio kwamba wana kipato kikubwa, lakini jambo la moyo, imani, kwamba wanaamini kwamba wanafanya hili ni moja ya ibada yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikiwa katika yale mambo ambayo wanaweza kuyafanya katika kusoma na katika kusaidia familia zao. Sawa mheshimiwa, ni ujumbe gani ambao unaupeleka katika jamii kutoka na vijana ambao wanapikwa vioni, na pia ni ujumbe gani ambao unautuma na kupeleka kwa mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Ujumbe ambao naupeleka kwa vijana walioko mtaani na vijana wengine wa vyuo vingine ni kwamba kwanza wajifunze katika hichi kinachofanyika, kwamba tusitegemee kupata misaada kutoka nje. Sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza story yetu wenyewe kwa kusaidiana sisi kwa sisi. Hata katika maandiko yanasema tupendane. Kwa katika upendo wa kusaidiana mwenzako aliyoko kule na Njilinje, aliyoko kule Morogoro, aliyoko Arusha, ambaye ni kijana ambaye hawezi kujisomesha, hawezi anahitaji labda ya viungo na kadhalika, katika ile nguo, hata ni nguo moja ambayo uliyoko nayo unaona kwamba haikutoshi, unaweza ukamsaidia mwingine. Hilo tukio linaweza likatusaidia kutoa ule hali ya kuombaomba. Sisi wenyewe tukabebana kama sisi na tukasaidiana kama sisi. Kwa mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani amejionea na kuona kwamba vijana wanamuunga mkono kwa kiwango kikubwa. Na hii chachu naomba iende kwa vyuo vyote Tanzania kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono kwa kufanya matendo, sio kwa kufanya matendo yale ya kijamii, kwa kumsaidia mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni viongozi gani ambao unaona wa taifa la kesho? Sisi na wewe ni kiongozi wa taifa la kesho. Asante. Bwana, hapa nilikuwa nikipata interview na mheshimiwa mgeni rasmi katika IFM Gala, ambao ni tukio la kupata futari kwa pamoja juu ya kuchangia mfuko wa IFM Charity, ambao tukio linaenda kufanyika tarehe 13 mwezi wa 4. Asante.